Public purity doesn't remove private guilt. Ni kusema nini? Tunaweza kukuona hapa uko msafi na mtakatifu. Watu wanakupenda. Lakini kuna kitu huo unafanya kwenye private. Kung'aa kwa uso wako in the public. Si kusema ya kwamba kumeondoa ile private guilt. Hiyo kitu inakukura na uko ndani. Huwa unafanya. It doesn't. Watu wengi wataenda jehanamu kanisani ni kwa sababu ya kitu kinaitwa private sin, private guilt. Your cloth cannot cover your private guilt. So put in mind that the public purity, usafi katika tukukuona, cannot or does not deal with private guilt. Kwa hivyo, kama una kitu unafanya, unastahili ndani yako, uiondoe. Maana, ni aibu na ni aibu, watu wakiona sura yako ikiwa mzuri. Watu wakikusifu, watu wanakupenda, watu wanajua ni wa kanisa ya Donu. Lakini, wewe si kanisa la Kristo Yesu. Do whatever you are doing. Continue doing what you are doing. But remember, public purity doesn't remove private guilt. Think about it. Yesu, you carry the culture.